Hi guys, my name is Eric. I'm good, I'm fine, I'm listening to the music and it's good. And I'm very sad because unajua kana watu si vizuri akienda ukitanga watu mbwa sijui nini matusi. Sasa mimi kama na nini shago deni yangu by ex akwani anatafuta huko. Sasa nikashindwa, sasa akaonana aje na mimi ndio nimeduzi nani kashindwa huyu, na tulikuwa tunapendana kabisa na tulikuwa tunasoma pamoja. Yeye akaenda university, mimi nikakosa kwenda university, mimi nikasikia hivi nikaenda hivyo. Unaona, sasa ndio maana unaniona hapa sasa. One thing, wivu kitu mbaya sana. Usione mtu best yako ni ukiona best yako anaendelea ama mtu mwingine yoyote hivi, usimuonee wivu. Sababu mi hiyo time nilikuwa kijana sana, nilikuwa venye alienda university, mi nikaona kaanza kusikia hivi sasa. Ndio sasa matusi ikaanza, na tulikuwa in love. Nikamwambia my dream car ni inaitangwaje hii gari kubwa ni legacy Subaru Outback. Hiyo ndiyo alikuwa ameniletea. Unaona? Mimi hata nikienda huko, siko na expectation kuwa huko. Nilikuwa nimejificha na nini na madigaga hizi kubwa na cap nini. Yaani niko nimekaa hivi. Hata tulikuwa tunapitana tu hivi na yeye ndiye ananitafuta, unaona? Na brother wangu ananitafuta na ananiambia ati, "Oh, unatafutwa na demu yako huku ushago." Kamwambia, "Wewe